Wapo vitu vyote. Acha acha. Vamiza wewe. Acha vamiza wewe. Acha hiyo simu. Una nini kingine? Ngoja una nini kingine? Sina kingine. Wewe ndio baba nishapiga. Pia. Mwachie. Mwachie. Utakufunja. Piga magoti. Piga magoti. Ora piga magoti. Piga magoti. Umtani nisimaje uibiru? Umtao uibiru, sijui unanielewa? Unanielewa? Umtangu mimi yani mimi ndo kontawa umtaa, sijui unanielewa? Tumeelewa. Oya wazee? Mimi sitaki wewe kwenye umtaa. Yani mimi ndo uzinzi shirikishi, mimi ndo mwanajeshi, mimi ndo kamanda, mimi ndo kila kitu. Mimi ndo polisi, mimi ndo raia, mimi ndo mwenyekiti. Simu yangu. Ah, simu yangu. Sasa simu. Nani kingine? Nini kingine? Hamna kingine. Shika simu yako. Nisikilizeni. Mimi sio mtu wa kawaida kama mnavyofikiria. Mimi fara yoyote namkalisha, nendeni mkachukue vikosi vyenu vyote mvilete hapa. Napiga mimi nishaua. Yaani mimi nishaua. Sijui mnaelewa. Ah, potea. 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 Mbwa ni yeye. Unajua mimi nishaua watu kabila 15. Mimi sasa masuala kabisa mambo ya wizi mimi sitaki. Yaani mimi nikiona wezi nakuwa na hasira sana. Yaani inakaa hapa. Inakaa hapa. Yaani kwa ulichonifanyia inaonyesha kabisa hizi tabia zipendi. Nashukuru sana. Maana si mwenyewe nimeinunua. Hata wiki haijafikisha kaka wangu. Usijali. Ndio maana nakwambiaje? Dada unapokuwa na mimi usio na wasiwasi. Unajua ile mapicha ya Kihindi nakipiga mimi bima gari napeperuka wa. Mimi nina figo ya Kihindi. Yaani nikipiga hivi vijuma vyote vinaweza kapuruka. Sema bado sijapendelea zile hasira zangu. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi kuanzia Mwananyamala Kiondoni sijui Manzese, sijui uwanja afisi huko, sijui Kawe, kote Wahuni wote mimi wananianya, ananielewa mimi nani. Kweli kaka. Nikisema stop, stop yani. Haina kubisha, haina kupinga, sijui unanielewa. Utakuwa unakutana na mtu sahihi. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye anajiamini mimi mwanaume, na mimi kwa sababu mwanaume napambana na wanaume. Asante sana. Hakuna fara yoyote anayenitisha mimi. Mimi mwenyewe ndo defender, mimi mwenyewe ndo polisi, mimi mwenyewe ndo kamanda, magereza, mgambo. Raia mimi ndo kila kitu ni hapa ni full package unapokuwa na mimi maana yake wewe chokoza fara yoyote uone mimi namkalisi hata kama 15 20 sijui unanielewa dem. Tia namba hapa. Usijali. Kwanza sasa hivi tunakuwa wapenzi sawa? Sawa. Eh mimi kamanda. Ukitaka kwenda popote kama unakuwa unahofia unaniambia mimi tunaongozana. Hapo nikakuonyeshe kwamba mimi ni nani, kina Jackson, kina nani wenyewe wanajua, yani wanaelewa ni wewe mimi nani. Unaenda huku? Naenda huku. Ah, twenzetu. Nashukuru sana. Hata umwepe kama wewe kutesa. Ba mwanangu. Sema tu nimemstay na tumemtimizia kazi yake lazima chetu aje. Ha, kule jamaa kukupika konzi. Wewe pale. Anitia konzi sema nimemstay mimi na uwa mzizi peke yangu. Ah. Ah, wanangu kinoma yani. Sio. Yaani mmeua, unajua mmeua? Ah, demu mbona kibla? Wewe demu kaamini kweli kwamba unatuweza. Sasa je. Hata utuweze. Ah, si mwanangu tumekamilisha kazi yako. Kila kitu fresh. Demu kaenda kibla mwanangu anapokuambia yani mimi mtu muda wote tu kama nategesha ghetto nini fresh nafanya mausafi demu anakuja anapumzika, analala maisha mengine. Nasipale tunasazari kwenye chini yani. Acha kujisaulisha. Si mambo yako menda fresh. Fresh ni kila kitu good kabisa. Good. Eh. Sasa bwana nipige mwanangu. Kwenzi langu ulionipiga kule tumelipa. Umelipa. Sasa mimi sinawalipa hela zee. Kumbwa leta chetu sasa tuondoke sipiji katai. Ah, shikeni hela yenu. Mwanangu. Hapo acha mambo ya kifarafara. Mimi natoa hela hiyo hapo hiyo. Hiyo kazi mwapa kazi ndio maana nawapa hela. Eh, kweli. Mungu akushukuru konzi na nini? Ninakuhamia yusha. Kwani tulielewana konzi wewe? Bas fresh imeisha. Wewe mwanangu simelizika. Tumelizika. Yeye amepata. Nyama kabisa. Fresh. Tulichokubaliana mambo yameenda sawa. Je, kazi imefanyika? Si ndio? Mimi nakupatikana wewe tuletee. Bas hamna noma. Haina shida. Ukaamua kunipigia konzi. Fresh mimi naondoka. Hizi mamwe la wengi kumama kisipo kukaka kisengi. Gajau. Afu, tutukuna pisho mmoja pali katikati pali. Mitokea, suwajua zile. Hii, sikanda kuleche baba kilafiki yangu. Sikuwe mekigia simu wa mchumba njoo geto, suwajua zile. Baridi nakuja. Hii, manangu nimekane, metulia na ndomu zangu, na ndomu zangu, suwajua zile, nataka nipige vitu. Kaja na baba kilafiki yangu. Hii. Wa chura sikuzi wa razinguwa mwanangu, wanewa.
chura siku hizi sio kujiachia nao sana mwanangu anaweza kukuponza. Kama mwanangu afu kuna chura mwingine mwanangu yule mtoto nikamwambia unasoma kaniambia sisomi. Ondoa shaka wasiwasi ondoa. Baby tulia komando wangu. Kila siku bila kwamba kuna watu wananisumbua barabarani nikipita. Sina amani, sina raha hawa. Hawa washenzi hawa kipenzi changu. Komando wangu, jetili wangu wewe. Je kicheni wangu. Nataka leo unifomeshe hawa. Yaani kila nikipita chura, wewe chura, wewe chura. Ah, wanakuita chura. Yes. Sasa kwa taarifa yenu. Leo pambanini na mwanaume mwenzenu. Wewe nani mwanaume mwenzao nani? Mwanaume mwenzako yuko wapi hapa? Sasa hapa picha linaanza, mchezo unaanza nikimbilia wapi huko siku ya nani? Ah, familia. Nasikiliza. Wewe usimchokoza wanaume na mabibi wenu wenyewe. Mimi hata ni uso ya usiki. Alafu mimi na wewe unaponileta tini babae na wanaume zangu. Wanaume gani? Mimi mwanaume. Vipi? Sio mwanaume. Ah, jamani. Naenda kumpikia mume wangu.